dragon monster. Kama ndo kwanza unaungana mimi naweza nikasema moja leo, maana ile time ambayo mimi nakutana na kupenda update zote ambazo zinakuwa zinawadia kwenye mitandao ya kijamii, basi imewadia na leo bwana kwenye the big story, nataka nizungumzie story ambayo inamhusu Zuchu na ngoma yake ya sukari. Kama unakumbuka hivi karibuni kuna track ambayo imetoa kutoka kwa mwanadada huyu ambao aliwaahidi mashabiki walikuwa anawaachia track mpya ambayo ilikana kwa jina la Sukari, moja ngoma ambayo kwa sasa inafanya poa sana kwenye platform mbalimbali za music na kwenye media mbalimbali za music. Hata ukiangalia moja platform ambayo bongo tunaifuatilia sana ni YouTube. Kama unakumbuka kwamba kwenye trending za YouTube ilikuwa ngoma ya Fidele Alkiba ikiwa inaongoza kwa view milioni kadhaa, na kwa sasa baada ya Zuchu kuweza kuachia track yake, basi ameweza kumshusha Alkiba kutoka kwenye namba moja na kwenda namba mbili, na namba moja kuweza kuikalia yeye Zuchu kupitia ngoma yake ya Sukari. Na hiyo ngoma ya Sukari ni moja ya ngoma ambayo inafanya poa sana, na ni ngoma ambayo ina maandhari ya kimapenzi, na ikiwa inazungumzia mwanadada anamsifia mpenzi wake na anamwambia kwamba anatamani kumpa kile kitu ambacho atataka mpenzi wake. Sasa kwenye performance ya jana ya pre-part tumewasha ambayo ilifanyika pale Element, kilichomshangaza Zuchu baada ya kupanda stage kwa sababu alikuwa anaimba kwa mara ya kwanza kuweza kuperform hii ngoma stage, lakini kilichomshangaza Zuchu ni kuona kwamba mashabiki zake wanaweza kuimba ngoma hii yote. Yani kwamba unajua kukalili ngoma ndani ya takriban kama siku tatu tokea ngoma itoke, sababu ngoma itoka tarehe 20, lakini Zuchu kwa maajabu yake ambayo alofanya kwamba mashabiki walikuwa naimba ngoma mwanzo mwisho. Na unavyojua performance za Zuchu ni moja mabinti ambao kwa sasa hivi wanakuja kasi sana kwenye upande wa music. Hii ina ukweli kabisa kwamba, na kama unavyoona kwamba media nyingi ama platform nyingi ama vituo vingi vya redio ulimwenguni vinakuwa vinamzungumzia Zuchu, na hata ukiangalia tunzo nyingi pia ameweza kuingia. Sasa jana bwana alipoweza kupanda stage na kuona kwamba mashabiki zake wanaweza kuimba ngoma ambayo imetoka ndani ya masaa 72 na siku tatu, na watu wanaimba kuanzia mwanzo mwisho, ni kitendo ambacho kilimpa moyo sana Zuchu kwenye muziki wake, na kuona kwamba anahitajika kufanya nguvu sana na bado kwamba anaweza kufikia mbali zaidi hapa alipofikia, kwa sababu mashabiki bado wanamhitaji, mashabiki bado wanahitaji muziki mzuri kutoka kwake. Kwa hiyo Zuchu ngoma yake ya Sukari inaweza kuwapagaisha mashabiki na mashabiki kuweza kushangilia sana na kuona kwamba Zuchu yeye ndo msanii pekee, ama niwezekana ni kweli ndo queen wa Bongo Flava kwa sasa hivi, na kuacha labda kina Nandi, kina Mwasama na wengine kibao, kwa sababu kwa moto ambao anakuja nao na performance aliyombalo kufanya jana na mwitikio wa mashabiki ambao waliitikia kwa jana, inaonyesha wazi kwa kwamba Zuchu baada ya mwaka mmoja ama miaka miwili ijayo, kama ataendelea kwa kasi hii ambayo anayo, basi anaweza akafika mbali, kwa sababu unajua muziki bwana ni kuwapa tu mashabiki kitu ambacho wanapenda, basi na mashabiki wanakupokea. Na ndio Zuchu kitu ambacho anakifanya, anajitahidi kuwapa mashabiki kitu ambacho wanapenda na mashabiki wanampokea. Kama unakumbuka ngoma yake ya mwisho ambayo ilitoka mwezi wa 12/2020 ilikuwa ni ngoma ambayo alimshirikisha msanii mmoja kutokea Nigeria, na pia kwamba na sasa hivi ameweza kuachia track ambayo ya Sukari. Ngoma zote ambazo ameziachia ndani ya miezi miwili ni ngoma ambazo mashabiki wanazitaka na muziki ambao mashabiki wanaupenda, kwa hiyo na pia wameweza kumpokea vyema kwa kila ambacho amewaletea, na ndio maana hata ngoma yake ya Sukari pia mashabiki wameweza kuipokea vyema na kuona kwamba Zuchu anastahili kupewa heshima, Zuchu anastahili kupewa pongezi. Kwa hiyo performance ya jana ya Zuchu inaweza kuchanganya watu wengi. Cha kufanya tu kwamba kwa hicho ambacho nakisikia, basi make sure pia naona comment, je, mwendelezo wa Zuchu utakuwaje na moto wa Zuchu utakuwaje, au labda ni moto ambao anaupata kutokana na lebo ambayo alikuwa nayo, kwa sababu kama unavyojua Zuchu ni msanii ambaye yuko WCB.